Kenyan re-owned rapper Kennedy Obima alias King Kaka amejirusha kwenye kidimbwi cha sanaa ya filamu. Lakini mtangu kabla hatujaendelea iwapo ni mgeni hapa, pata kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kutizama kanda za video ambazo tunakuwa tunaachia very soon. King Kaka hapo jana aliweza kuzindua filamu kwa jina la Majuto. Majuto kwa kweli ni filamu ambayo inazungumzia vijana kujitozwa katika makundi ya uhalifu na mambo kama hayo. Yupo pia pale kijana kwa jina la Maxwell Simba Otieno ambaye anajulikana kwa filamu kama vile The Boy Who Harnessed the Wind. Wapo pia pale wengi kama Monica Wairimu, Wakina Njoroge, Keith Chwaga na mambo inakuwa fresh tena zaidi. Simba Otieno ambaye katika filamu hile mambo yake yanaonekana kuwa hayamwendei poa baada ya kutoka shuleni na anabaki na chaguo la kujiunga na kundi fulani pale. King Kaka pale jana aliweza kusema kuwa filamu hii imempa nafasi kwa kuwafunza vijana kuhusu madhara na matokeo baada ya kujiunga na makundi ya uhalifu. Filamu hii itakumbuka kwamba itakuwa na vipindi za mfululizo 13 au kwa kimombo anasema episodes 13 ama 13 episodes. Na itakuwa inaweza kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii pale Facebook, YouTube, Instagram, na vile vile Instagram. Filamu hiyo imeelekezwa na jamaa kwa jina la Michael Jones. King Kaka pia inaaminika kuwa alichangia katika uandishi. Mhusika mkuu alikuwa pale ni Maxwell Simba Otieno naye King Kaka. Mambo mengine pia nitakuwa na kujuza zaidi kuhusiana na filamu hii ambayo basi iliweza kuzinduliwa pale jana katika IMAX Anga ambayo iko pale Mombasa Road. Mambo mengine nitakuwa na kujuza zaidi kuhusiana na filamu hii ya Majuto ambayo kwa kweli inaonekana kuzindua vipaji vingi tena zaidi. Shukrani sana kwa kutazama kanda hii ya video. Wananiita presenter Obaye. Hadi baadaye, I sign out. Peace.